Achana hizo story zingine. Hii bike yako yako yako. Unaigizanga ka how much hivi tu wasi. Welcome to ETD Channel. Manze indo ile area unaletewa small business. Unapata? Atutake biashara kubwa kubwa manze. Unajua, leo tuko na mse wetu wa bike hapa. Unajua kuna wase wengi wanaendeshanga bike, wanapelekanga ma customers hapa kule, like it's a modern way of yani transport unapata. So leo tuko na mtu wetu anaitwaje? Mzee mimi naitwa Vincent Karanga. Waangalie pale. Naitwa Vincent Karanga. Eh. Na hii ni haswa yangu. Eh. Naipenda tu sana. Eh. Mzee imenitoa mbali. Hmm. Aina nipeleka mbali sana sana. Haya, cheki mi kabla tuanze, Hustler Fund imekusaidiaje? Hustler Fund mzee imenisaidia. Eh. Eh, already mimi nimeshaichukua. Eh. Anatarajia kulipa hata ndio nichukue saidi na saidi na saidi. So unamaanisha ulipatiwa 500 ama limit yako ilikuwa ngapi? Man limit yangu ilikuwa punch. Eh. Na expect it to grow saidi na saidi na kutoka saidi hapo. Ah, hiyo ni fit mzee. So Vincent, unaweza tuambiaje hii biashara ya bike? Normally tunaonanga mimi pia mimi ubebwa na boda. Unapata on a day to day basis. Unaweza sema hii biashara iko aje, yani shughuli ya hustle ya kila siku? Yenyewe biashara lazima ikose kuwa na challenges. Mm. Lakini hii biashara imenitoa mahali penye mimi sikuwa expect inaweza kunifikisha mahali penye niko. Uh-huh. Imenifanya mambo mingi. Mm. Penye kama unaniona mimi ni mzae, hey, niko na familia. Uh-huh. Inaniwekea chakula kwa meza. Mm. Inanilipia bills zenye mtu hawezi nifanyia kama sija haswa mimi mwenyewe. Mm. So naishukuru tu sana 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 juu. Kitu ya kwanza mimi naipenda hii job. Na naheshima customer zangu. Mm. Na watu tu vipoa. Yeah. Na hakisha nikifikisha customer wangu kwa destination, mimi nasikia tu niko poa. Hiyo ni fit manze. Sijui kama ni mimi, yani undo mse ako like. Najuanga kuna wase wengine. Okay, siwezi sema tu. Lakini umse kwa boda amevaa reflector. Yani hata jacket yake si ati ni ile wind nini? Inaitwanga wind nini? Reflector tu. Hiyo reflector. Ya mekupigia fully, ile hata usiku akiendesha hivi. Just know yourself with Vincent. Manze, Vini, unaweza sema hii ni bike yako ya ngapi? Manze, hii ni bike yangu kama ya tatu juu nimeandika vijana. Mm. Niko na vijana watatu ambao wako kwa barabara. Na wananiletea ka kitu kila siku. Mm. So nashukuru hii job. Nilianza na kuandikwa na mzee. Mm. Nikapata yangu. Mm. Na tena sasa pia mimi nimeajiri. Ya. Okay, unaweza sema jo hii imekusaidia mbako ukafungua biashara zako zingine, imefanya ukabuy bike zako tatu, si ndio? Umeka vijana, si ndio? Nao vijana unawajua, hii ni biashara poa. So tuseme kwa siku au vijana wanakuletea kwa hizo bike tatu, wanakuletea kaa ngapi kwa siku? Ile umewapimia kaa ngapi? Okay, sasa hii ni pia vijana pia lazima wajisaidie. Mm. Tume sign contract na wao kwamba wanilipatie shilingi so 4 kila siku. Mm. Kila mtu. Mm. Hiyo tu ni yangu. Hiyo ingine mimi sitaki kujua, so long as ameleta yangu, so zile so nne zenye tumeelewana. Mm. The rest ni yao, na bike yangu ikue poa. Na bike yako ikue poa kabisa. Hiyo ni kitu fit. So unaweza sema like kwa hii bike yako umepeleka mtu the farthest wapi? Hey mzee, mimi Nairobi naitambua. Hii Nairobi naitambua. Eh. Hey. Kila mahali, hata kama ni wapi, Hallingham, popote pale penye mteja. Unajua mteja ndiye atakwambia mahali penye unampeleka. Mm. Eh, hata kama yeye ajui huko mimi najua. So long as ameniambia mahali penye anaenda. Mm. Na lazima nimfikishe akiwa salama, pia mimi nirudi nikiwa salama. Hiyo ni poa Vini. So mimi naweza kukuuliza tu swali. Hii biashara ulianza na how much? Like ni nini ndio ilifanya ukaanza hii biashara? Ulikuwa unafanya biashara gani before hii ndio ufikirie? Manze, maisha ya boda inaweza ni sustain. Ni nini ndio how much did you have to put aside ndio uanzishe hii biashara ya boda? Mzee wenye nimekuambia mimi nilianza na kufanyia mzee. Oh. Nilianza na niliandikwa na mzee. Mm. Nikafanya, nikawa na save, nikapata pesa zangu, nikabuy bike yangu mpya. Mm. Na hiyo ndio nileta hizo bike zenye nimekuambia zenye nimeajiriwa vijana. Mm. Yeah. Hiyo ni poa. So unakuanga na stage. Mimi nasikianga boda manzee kila mse anakuanga na stage, na kwa stage, kwa kila stage lazima ulipie hiyo stage. Ni kweli? Ni kweli. Mimi kama venye unaniona mimi ndio chairman kwa stage yangu. Mimi ndio chairman, mimi ndio baba yao hapo. Niko na mavijana ambao lazima kusaidi, kuna SACCOS, kila kitu lazima waangalie vijana wako vetted. Mm. Ndio tuingize vijana kwa SACCO. Mm. So mimi niko na stage hapo Donholm Greenspan Facade. Mm. Hapo ndio mimi nabebea.
So oh, okay msee akitaka mimi kama kama mimi nime buy boda na manze nakuja na kuambia manze Vincent yo mimi nataka kubeba kwa hii stage yako naweza ingiaje kwa hiyo stage yako must I have to remove some certain amount of money ndo ninge kwa hiyo stage? Of course lazima kama kuna nyafasi tutakuingiza na tutakuangalia. Lazima ukuwe na kila document zote ukuwe nazo, insurance, license, kila kitu, uvae venye nimevaa, venye kwa smart, uonekane msafi. Lazima tukuangalie, tutakuingiza stage. Si kuingiza tu kila mtu, tunakuangalia, tunajua umetoka wapi, ndio tutakuingiza. So unatonga ka how much kwa hiyo stage? Stage yangu ni ya nguvu. Stage yangu lazima ufike 10k na zaidi. Oh, 10k like. Ukiona 10k alafu mimi niko na boda. Utaingia. Then tutaangalia vitu zako, bike kama ni yako, kama wewe ndio owner ama ni ya mtu lazima tuangalie vitu kama hizo. Yeah. Okay, hiyo ni poa. Unaweza sema COVID ilikuwa affect aje? Najua ili affect so many businesses. COVID ilikuwa affect aje? Kwa hiyo period tu ya COVID ilikuwa affect aje kwa biashara? Mase COVID ilitu affect vibaya sana. Juu, kiti ya kwanza wateja waliogopa kuvaa helmet. Wateja walipoteza wateja wengi. Wateja wengi walikuwa wanasema okay, mtu anduthi na customer hakuna distance hapo. So ikawa hatukuwa tunafanya kazi poa. But tunashukuru God tuko poa. Yeah. Hiyo ni kitu fiti. So vini mimi niko na swali tu moja kabla mtu yangu mwenye kwa kamera akuulize swali ingine cause mimi na feel nikani me exhaust. Mimi nataka kujua tu swali moja maana sana. So kwa siku wachana watu umemwandika kwa siku na hii boda yako. Kwanza kitu ya kwanza umeka uko na app zote? Ama uko na app ngapi? Mimi niko na Bolt. Uko na Bolt pekee? Natumia Bolt. Okay. So nasema kwa siku hivi unaweza kuingiza acha na hizo stories zingine hii bike yako unaingizanga ka how much hivi tu basi. Okay, kama siku imeendelea vipoa mimi siwezi kosa tao zangu mbili. Kama niko na mafuta kiko na fuel siwezi kosa tao zangu mbili. Yeah, hiyo niko tu sawa. Yeah, na siku mbaya saa zingine inaweza kuwa katao hivi wewe sikosa tao Nairobi kwa bike. Ni kweli. Yes. Kweli manze mnaweza sikia hapa manze biashara. Kuna swali. Mimi swali yangu vini. Opinion yako kwa wase wa boda when a small accident imefanyika alafu watu wa boda wanakuja wote wanaanza ka unakumbuka ka ile ingine walianza kwa rasule mama alafu out of nowhere wakawaharibia biashara. Unaweza ambiaje watu kama wenye wanafanyanga mob justice move pikipiki zinakuja zinaanza tu kuchapa wataki kujua nani ako on the wrong wameanza tu vita. Unaweza semaje? Kama mimi mwenyewe personal ukiniuliza venye mimi opinion yangu kitendo kama hiki mimi sikipendi kabisa. Maana mimi na ni mtu nilienda driving school niko na license. Najua sheria, najua kama kwa mfano accident hutendeka kwa barabara. Lakini kama mzee kwa mfano mimi nimeumia kwa barabara, mzee akuje tu tusaidiane mahali penye kuna accident imetokezea. Lakini issue kama hii akuja kwa sasa kwa mfano sasa kuload kuanza kupigana vitu kama hizo mimi sisionangi kama ni kitu poa. Mbaya inatuharibia industry yetu kabisa. Yeah, kabisa. Inatuharibia industry yetu kabisa. Yeah. Na sisi sote wase wanafanya vitu kama hizo. Ni wase tuko tofauti. Utapata mtu badala kuja kusaidie. Anakuja kufanya ile hali kuwe zaidi mbaya zaidi. Okay. Yeah. So watu kama hao mimi kwa maoni yangu si poa. Yeye jaikuwa poa manze. Tunashukuru sana Vince. Na sasa mimi nataka kuulizaje. Watu wakitaka ku reach out cause manze umesikia ni chairman mzima manze mwenye anaweza kuorganizea trip uende pale. So mtu yote akitaka ride akuwe Westlands akuwe Kilimani akuwe Dono akuwe Feather anaweza kupata aje cause you are a very trustworthy person. Namba yako ya ku reach out ndo upate ndo watu wa ku reach out ni gani? Oko mimi kama vini venye nimesema napatikana pale Greenspan FS8. Namba yangu ya simu ni 0704-00-3927. Hiyo ndio namba yangu ya biashara ambayo napatikana. Iko paka kwa WhatsApp. Yeah. Na unaweza ambia tu final word. Unaweza ambia tu vijana aje wenye wanasema ati mimi ndio nipate biashara lazima nikuwe na pesa mingi. Unaweza inspiration tu kutoka kwa kuambia vijana tu. Unaweza ambia aje? Okay, ile naweza inspire nayo vijana.
pesa yote inaweza fanya biashara so long as uko na vision ambition. Yeah. Pesa yote ile. Eh, biashara ni wewe ile biashara ambayo wewe mwenyewe unasikia iko ndani ya roho yako unaweza fanya. Mtu kufanya kile kitu yeye mwenyewe anaelewa. Kabisa kabisa. Unaamka na chuzi ile biashara unajua hii inaweza ifanya na ikue kubwa kabisa kabisa kabisa. So upande wa pesa mimi nasema pesa yote ile inaweza kupeleka mahali kutoa mahali fulani kupeleka mahali fulani. Mm. Yeah, kama mimi nilianza na pesa kidogo, nikaajiriwa na nikanunua yangu kwa pesa kidogo na sasa hii mahali kuna mahali niko. Yeah. Tunashukuru. Nashukuru sana mtu mzito. Sawa. Thank you manze. As you've heard, ETD manze tuna nini tuna visitize SMEs, not only ku visitize SMEs, tunaenda bado usisahau challenges lazima zitakuwa, but for this instance we do not have any challenge, but at least mmesikia kutoka kwa Vini, labda lazima tutamshughulikia upande yake, but thank you, stay tuned for more videos kama hizi manze. Bye bye. Dema dai rochepe, ana dai tu mula, ana dai tu pull up na Benz are west to friends, ana dai edi bang, ni venye shori anapenda share, ametoka west end.